guka ndo atishare na kade ya wera. Kwa hivyo adwa madhira, adwa Mount Kenya region na Jamhuri ya Kenya. Sisi tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Na we want to tell Sakaja. Sakaja wetu na kuangalia na macho mawili. Wewe haukemii maandamano yanayofanyika Nairobi. Wewe tunaona unakaa ni kama chameleon wewe. Oraikarta maimairo tuine, tunataka utuambie unasimama wapi kwa sababu wakora wengi wale ambao tunaona wakiwa kwa maandamano, tunawajua. Na wewe Sakaja, sema mchana wa Mungu ya kwamba unapinga maandamano, ndio tuweze kujua unasimama upande gani. Governor wa Nairobi, pinga maandamano na tukuone umesimama kidete. Wacha kukaa kama chameleon wewe, wacha hiyo ukora yako Sakaja. Tunakuona vizuri. Alafu tukikuongelesha kidogo, unaanza kusema sijui Rigathi. Rigathi tuwali kari ya kuamami, omenye nurati dana nake. Thegio mono, na kwa hayo mengi o machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu. Abariki sana po bariki. Asisa watu na mimi, John Kenyu. Asante ni sana. Sana sana, Senator wa Laikipia, Senator Mswahili, John Kenyu.